Hello my people, this is D&D Clothing. Kwa majina yangu naitwa Mr. Pressure Comedy. Leo naenda kuwaonyesha top 5 latest African jacket. Here we go. Umefurahia video. Kama mpenda jacket zetu, unaweza mkazitafuta, mkazipata kwenye website zetu www.dndclothing.com. Tena usisahau kusubscribe, share, comment. See you in the next video. Bye bye.